tunaletea listi ya wasanii ambao wameanza sanaa wakiwa na umri mdogo au wakiwa katika umri mdogo, ambao wamepata umaarufu kutokana na umri wao na nyimbo zao kadhaa. Tunamwanza kabisa msanii ambaye kwa sisi tunaweza tukasema msanii namba moja kwa kuanza mziki akiwa na umri mdogo hadi kafikia hatua ya kuacha shule kwa sababu ya mziki, na katika baadhi ya nyimbo zake ipo hiyo nyimbo mziki na shule, akiwa ameelezea kwamba asoring za mziki na pia na shule na sababu ya yeye kuacha shule. Na nyimbo hiyo alimshirikisha Juma Nature. Nadhani mnamjua kama mnamfuatilia, ila kama mfuatilii kaeni na mumjue ni nani huyu. Nyimbo yake kwanza kabisa ilikuwa inaitwa Blue Blue, na maanisha kwamba huyu ni Mr. Blue, ila kabla jina la Mr. Blue alikuwa anatumia jina la Lil Sam, na baadaye kutokana na ushauri wa watu pale na pale akakuwa na nyimbo yake ya kwanza inayoitwa Mr. Blue na akajiita kabisa Mr. Blue. Huyu ndo namba moja yetu katika wasanii ambao wameanza mziki wakiwa katika umri mdogo kabisa, japo walikuwa wengine, ila kwa karne hizi za media kuanza yeye ndo alikuwa namba moja. Kuja msanii namba mbili ambaye ameanza mziki akiwa katika umri mdogo, na huyu mwingine wengi hawamjui na wengi wanamjua kwa jina ya 26 Number Nyandu Tozi. Wengi wanamfahamu kutokana na sasa hivi baada ya BOP kuwa kubwa, ila yeye alianza mziki akiwa kitambo kwa sababu walianza mziki pamoja na Mr. Blue, ila huyu alikopo chini ya Das Kendo, chini ya Dudu Baya. Na kama mlikuwa mnafuatilia nyimbo za Dudu Baya za zamani, kwa ukicheki video zake unakuta kabisa kuna dogo mmoja, yani kila video yupo, lakini hakuimbi, ila nyimbo iliyokuja kumfahamisha zaidi ilikuwa Kunguru Afugiki, ambayo aliimba yeye na Dudu Baya, na anza nikasema tu mistari yake kidogo kadhaa ilikuwa inaimbwa hivi: Kunguru hafugiki, mimi sifugiki, toka stoki, kama mnaikumbuka. Huyo ni msanii namba mbili ambaye ameanza sanaa akiwa na umri mdogo, anaitwa Nyandu Tozi. Kwa sasa hivi anajulikana kama 26 Number. Huyu alianza umri ukiwa mdogo kwa sababu karne yake, yani kalma yake na Mr. Blue walianza pamoja na walikuwa marafiki vile vile, sio kwa sasa hivi, ila tokea kitambo hapo kwenye sanaa walikuwa ni marafiki wakiwa katika umri wao mdogo. Tunakuja msanii namba tatu. Msanii namba tatu akaja kufahamika na weka watu midomo wazi akiwa na umri mdogo ni Young Dar es Salaam, ambaye yeye alianza umri akiwa mdogo na alitokea katika mikononi mwa producer Rama, lakini kwamba hiyo yote alipitia katika mikono wa Mr. Blue, Dully Sykes na kufikia mpaka kwa Rama na kufanikisha kutoa nyimbo yake ya kwanza kabisa ambayo inaitwa Teacher. Huyu Young D alijitahidi sana na ndo msanii wetu namba tatu aloanza mziki akiwa na umri mdogo. Tunakuja msanii namba 4, alianza mziki akiwa mdogo. Yani hao walikuwa wanaenda, yani kama watu walikuwa wanazipanga, kwa sababu kipindi cha Mr. Blue alikuwa Nyandu Tozi na kipindi cha Young D ghafla akaja Dogo Janja. Dogo Janja alitokea kwao Arusha na akaja katika kundi la TOP Tip Top Connection, naye alikuwa anakuja kuchuana na Young D. Kwa hiyo katika kuchuana kwao kila mtu alikuwa anamsifia, madogo anajua, dogo huyu anajua, dogo huyu anajua. Baadaye baada muda akaja Msodoki Young Killer, na Young Killer akaja kapambanishwa na hawa wawili. Kwa hiyo likawa listi ambao wanapambanishwa Young Dar es Salaam, Dogo Janja na Young Killer nani zaidi. Lakini kipindi hiko ndio kilikuwa kipindi chao, walianza mziki wakiwa bado mdogo. Na pia tunakuja msanii, huyo ni namba 5. Tunakuja msanii namba 6. Namba 6 Aslay wengi sana walimfahamu katika ile nyimbo yao kwamba naenda kusema kwa mama kusema, akiwa na umri mdogo kabisa. Yeye ndipo akaja kuanzisha kundi la Ya Moto Bendi baada ya kukusanya watoto wenzake ambao tunakuja kumpata Maromboso
Beka Flavor na Enoch Bella nao walianza mziki wakiwa bado wadogo. Hilo ndo listi letu kwa sasa hivi ambao walianza mziki wakiwa katika umri mdogo. Tunakuja mtu wa mwisho na ambaye anatufungia dimba, mtoto wa Temeke. Nadhani mnamjua, anaitwa Young Lunya. Naye ameanza mziki akiwa na umri mdogo, lakini katika jina lake amekuja kulipata akiwa umri ushakuwa. Ndio maana hadi sasa anajiita Young Lunya. Kwa hao ambao wapo katika listi langu, asanteni kwa kuangalia Farijika TV. Usisahau kulike na pia usisahau kusubscribe. Na asanteni kwa kuangalia na kufuatilia. Msisahau kusubscribe pia na kufuatilia hivi vipindi vyetu. Hao ndo listi la wasanii ambao walianza sanaa katika umri mdogo. Asanteni sana.